African rhyme. African timer. You never keep time, you're just an African. You don't pay that bill, that bill. The viazi, if you don't pay that bill. So majamaa, mimi naitwa MVI, CEO wa Truth Label, na leo niko na maguest hapa hivi. Wamebobea wasanii ambao walitamba kitambo but bado wako kwa game set, wameenda ya walikuwa naitwa Boomba Clan. Boomba Clan, but sijui kama mko pamoja, naweza jiintroduce maybe wasio divorce, so be you this match. Atuna do naitwa Peter Boomba, saizi na gona hiyo Peter Boomba but from Boomba Clan, na fry kwa hapa MVI. Being a bit unique, the Blackberry. Nimeka ocha sana, hizi mashengi zina nipita pita kidogo lakini. Eke, sika huyo demu. Bado uko, bado una catch up. Okay. So kama mnakumbuka ile ngoma ya utachonga viazi, ile African timer, yani ajama walitupatia ma classics kabisa. Yeah, na hapa tunataka niwalete, at least kama we ni upcoming artist, uweze kusikia mawaidha pia venye unaweza make it kwa game, venye unaweza monetize talent yako, at least music yako iweke something on the table. So wacha nianze na my brother hapa. So nataka tu niambie e-game ndio msanii upcoming aweze kupenya. Ni pointers gani unaweza mpatia at least aweze ku keep in mind akifanya music yake? First of all, yeah. Work on your 10,000 hours. Hiyo ndio kuinsistia tu. Build craft yako to a point whereby hata kama umedoze unaifanya. Ndio from hapo ndio mtu anaanza ku discover vitu fulani about music, about art. But bado tu uko in your formative stage na unataka hizi vitu grand, hiyo ndio utakuwa unajienjoy bro. First of all, perfect hii craft yako hii. Jua ni nini unado. Yeah. Ikuwe second nature kwako. Unani get? So anytime sasa ndio unaingia kwa studio na watu creative, you already know what to do. Yeah. Unajua wasee wanashindwa mbona kina Sauti Sol saa hii wanaweza kutoa hit after hit. It's because wamework on 10,000 hours bro. Wamesha figure out nini na work na nini haiwa. Na hiyo ina take time. Hiyo ina take time. Saa hii wani mtu anaweza kuambia amerecord over 1,000 songs. Ndiyo afike hiyo point anaweza kurecognize. Ndiyo hii. Unanielewa? Kenya unajaribu kusema ni creative nini haishi. Hiyo creative process. Usiende the studio ndio unakuwa creative sasa hapo. Okay. Sasa wewe unaoga, unafanya nini? Basically wako ni craft yako. Yes. Sisi tulikuwa tuna obsess over our craft. True. Umekatu down hivi umezubaa uko kwa kitabu, una scribble tu. Na si hadi sababu unaenda studio. Ni unataka tu ku write rhymes tu. Uandike tu mangoma tu. Unaniget? Ni out of through hizo mangoma mungu mirai tumejaza page ya 100 pages, 200 pages. Ndi unakachini mnaza kusema gani katika hii ni poa. Unajua sikuwa tunachuzingi songs. Kusema gani ni poa. Ndi tuende tu record hii kwa tisasa hii ndi watindio tumendika leo wala tukimbize hizi. And it's because alafu tulikuwa gana hii kitu ya kukwebol kukukitrisize yana. Bro, usipokubali criticism, wachana tu na kitu yote. Ina involve unataka itoke. Mimi nilikuwa ganaenda na mantra fulani na maybe hata pita naweza kukwambia. Mimi nilikuwa gaule msi. I'd rather uni criticize than kuni praise. Okay. Unajua sasa unaweza za kuni praise, vik ngori ngori. Alafu uende kwa stage. Raia ikubu. Ikubu. Sasa hiyo ndio wasi. Gani ndio wasi? Hiyo kubuiwa hiyo. Ibo waka amekwambia ile verse buda, ile verse ni lame man. Change. Kuliko uende kwa crowd, unajua ile kwa crowd uwezi undo. True. Hii hata kwa hivi kwa studio tunaweza undo. Unaweza improve. So unaona kani unasema hiyo ukikona wako on your craft, utakuwa na ngoma nyingi za kuchoose from eh. Au utakuwa na hiyo moja ikienda ikose kupenya, itaku unaweza kujam, unaweza watu wazee wananiona. Usione atakachonga viazi kuteka kwa hit ama do not touch me kali kuteka. Iko it was one of the songs. Unajua? So ni kwa kama mnajaribu but kumbe hii inaweza nini? But that doesn't mean after hii imepenya muache. True. Alafu yani, hakuna ngoma zifanani, but when you're working on your craft, it makes everything easier.
So Peter nikiuliza maybe about unajua saizi wasanii wakiingia kwa music. Msanii akienda studio, hata kuna wasanii anakujanga kwa studio, unajua Truth Label, hiyo studio yangu. Yes, yes. Unapata msanii amekuja hapo, msanii anakuambia na unamnalipisha do fulani na na itakuwaje nikifanya hii ngoma niwalipe hizi do na zisirudi. Unajua hiyo mentality. Yes, yani msanii anajua yes. Lazima akitumia do fulani zirudi. Mm. Unaona unaona hiyo ni kitu poa, ni mentality poa msekuwa nayo kama anaingia kwa music. That's a very poor mentality. Eh. That's a very poor mentality. Ukiwa msewa hivyo hautawai. Hiyo sana sana inakujanga na comparison. Eh. You know every artist is different, eh? Yeah. Kuna msee anaweza kama afanye ngoma moja tu. Eh. Na hii blow. Kama ule msee alikoitwa Ufanganga style. Yeah. Aka lost, but pia si atujik akona ngoma ngapi kabla hiyo. Yeah, yeah, wewe. Aje nikute kamtengeneza milioni na kaishi. Eh. Hapa Kenya tuko na examples ya ngoma kama hizo. Ah, unaitanga one hit wonder wala kutia. Eh. Mi I'd rather nikamsanii akute hiyo studio. Eh. Aseme nataka tufanye na wewe job for a certain amount of time, eh? Yeah. Kama ni kama 1 year mimi na wewe kama 1 year jaji nini to nini hiyo contract. Yeah. But kama akili yako, because definitely at the end of the day, somebody needs to put something on there. At 1 year ni kidogo. Artist development uchukua time. Yes. Unajua ndio ile point ukae wewe management yako producer wako mkwe in one accord like mzoeane. Ndio producer wako anze kujua oh umse tukimweka kwa beats fulani hivi yeye come through. But kama hizi yeye struggle. Yes. Hiyo kitu uchukua time. Yeah. Ku go back to it tunasema about do. Mm. Mtu wote hataki kutoa do kuji advance. Iweke muziki iwe nini? Mm. Then arudi tu ocha maybe. Baadhi ya kuna mtu anamtisha do kwa yosha. Yeah. Anything uko kwa ina modern world inahitaji do. Yes. Yes. Hiyo ngoma huyo producer hata si atunamlipia for talent yake. You can never pay a producer. Yeah. Tuanze na hapo. Yeah. Unajua hivyo? Mm, the most important by the way, actually you cannot pay him for their talent. Eh. What you can only just pay is for your time umejaribu kuspend time. Yeah, yeah. Yeah. Actually Vic umekuja na point nyingine poa sana, point wazimu sana. Mm-hmm. Unapata msanii anakuja studio, analipa producer maybe 5k. Mm-hmm. Producer anamproduce hiyo ngoma, unaona? Mm-hmm. So huyo msanii anaona ashamalizana na producer, akienda na hiyo ngoma hata akienda kwa deal maybe apate deal na company corporate flani. Apate advert wamlipe kama 2M hivi. Unapata hata producer hayuko anywhere in the picture. So you, and maybe that is the reason unapata producers wengi wamesota. Unacheki. So maybe wewe tuambie tu how it actually has to yafai kuwe. Sikuizi kuna kitu inaitwa split sheet, eh? Yeah. Kitambo kulikuwa anga hivyo cause kama unaenda unatoa lakini kitambo ilikuwa watu unakuwa site kama ni ogopa kama ni calif and the ones who like out on a run wanajua mambo yako ngoma zako ziko but a good producer squeezy kufanya nini na yeye cause ngoma yako itaendelea kuchezwa kama ni for the years to come. Yeah. I think wanafaa kuwa I think ndio kama unaona ase ni Sony ama ni nini wanachukua ownership wana ziba wanapea watu kinitoa 360 deal basically. Uh-huh. Wana make do out of wewe through anything ambayo ina involve jina yako. Yes, yes. Okay. So long as uko under them. Anything ina involve jina yako wata make do now. Mm. Hata saa hii ati yoreza kulia kugote. Mm. Ah, ni aje MBI. Shika hii 100k. Hii 100k niko na do yangu kwa hapa. Kuna si ati hiyo ni do. Hiyo paka producer na record label. Juu oreza ya kupea do juu ati sijui nini alisikia na wewe jina yako ni hivi. Okay. Nikakuja kagotea kupea do. Hiyo do sio yako peke yako. But tunasema wana hiyo patience please. Watu wana hiyo patience. Producer ana patience pia hiyo na nani hana pia na msanii pia hana. Kwa zinafaa kwa kitu ina the relationship kind of music is a business. Tuanze tu na hapo. Yeah. And in a business there is always an investment. Ndio? Yeah. So uwezi sema uta invest hell. And then we show it one kitu. True. Eka do ndio hiyo do ilete kitu. If kama umeamini sana hii kitu una do. Mbona kwani 5k ni kitu sasa ndio utaje kupigia watu ndo. Na kuna ma studio. Merealize hakuna longevity hizo ngoma za squeeze. Squeeze. Kitu unapata hata ukiangalia for example kama ngoma yenu ile ya African Tymer. Unacheki.
Hiyo ngoma nilisikiza from primary, nikafika bado secondary, unapata bado. Hata saizi ukisikiza, bado ni ngoma. Na hizo ngoma za kitambo zikuanga hivyo. Ya, true. But saizi unapata kama ngoma zimekam. Kwanza saizi hata inakuja ni wevi ya Jonah Flan. Gengeton ilikuja kama kiwevi. Time ya COVID na ni kama ikablow, ikafanya wasanii flani wakakuwa famous. But now Gengeton ikaisha na unapata wasanii wengi ya wako, saizi ni wengine. Na hiyo vile likuja, vile unakuja, unasota, una nini? Yeah. You know, tunataka tuse. So unaweza niambia maybe, what is it that new school artist wanafanya wrong, yenye nyi mli get right? Because nyinyi actually wasani wenye najua, personal wenye walikuwa enzi yenu, bado wako fiti, ukiangalia msanii bado amejiweka fiti, akona dozake, akona nyumba, nini. But saizi unapata wasani kama wale wa Gengeton, majority of them. Sasa unatiki wasani wa squeeze, yata ni kwambia kitu moja ni wanakuwa hyped na media. Eh. Kitambo siya tukua gana Instagram, tukua gana ni. Sasa wewe, ukona 500,000 followers. Yeah. Which is not cash, bide. Yosi pesa. Eh. Ono na wewe ndo kusema, yani wewe ndo. Ni hype. Ya wewe ni hype flani, yani wewe ndo. Eh. Eh. Maze wase. Wase sijui 200,000 wame follow, wame watch. Yeah. Wame watch ngoma. Unajua hiyo, wase unaza kujinini, but it hasn't been monetized. So after that, hiyo ngoma yende chini na nini, na wete hiyo shaji hype, una... Hata ume change living standards. Ume change living standards, unaza kuwa depressed. No? Yeah. Mimi neza blame venye sa hii vitu ziko set up. The reason hakuna hizi masongs za longevity. My song ni more of microwave. Yeah. Unajua, kitambo watu ilikuwa kukidusi kitu. Sijue tu, ilikuwa gana passion flani mazenu ilikuwa gana tukona. Sijue hata ni, sijue hata kukidescribe ya aji. Ilikuwa gatu ni letu wanakatu tuwe ngoma, yani itatubamu. Sisi yetu first of all ilikuwa, kwanza itatubamu sisi. Okay. Na dance basa. Ilikuwa tukika, ilikuwa feeling ngoma mazenu medubamba, ndio tasema maybe itatubamu basi. But sai wasewa na compete on nani ata trend, nani ata kuna hizi ma ucheki hizi ma nini sound kama jingo, unanielewa? Yeah. Videos hazina storyline hizo squeeze. Unaona sitambo tuko tunakaa kidogo na msema ameamka asubuhi. Squeeze kwanza kuna trend flani. Unaona sema na TikTok nini hiyo ni video. Squeeze kuna trend flani unapata mtu akishapata tuma dem amepata lights na vixens. Na hiyo smoking machine. Kuna ile scripting ya bida. Ile unasema. Unajua saa hizi. Sad to say. Mimi nikionanga mtu amenisukumia video. Nikisha, mimi una watching you from the beginning to the end. First of all, niangalia nani ameshoot video. Mimi unakuwa niko more interested na nani ameshoot hiyo video. Ndio niangalie ni nini you knew amedukwa video yake. Yeah, I was calling it more interesting than Sani. Because najua ni the same thing, trenda kama monkey, for whom they are, kamera na hivi. Tiyo ni, it's not interesting. But then, avijana watarusha mawe sana, because watakai kwa mbio, unajua, atakai kwa mbio, watarusha mawe. Azi, but ukitaka kulan, utalan. Kutaka kulan, utalan. But video si kukambelea video mwanze ku... Kudance na... Alafu ndio hivyo. The whole idea ya video 10 years from now. He sell the audio. 10 years from now. Okay. Ndio actually mtu akiona audio kama iko on mute, anaweza jua what is going on. Yes, mtu anajua nini endelea. Sai, sisi, ilikuwaga watu walikuwaga wakiona vida zetu bila hata audio. Walikuwasha jua wani kina nani. We need no introduction. Yes. Kuna pia some aspect of branding. Unajisaita partner na kila mtu. Kuna vijana wa nini nimeona anaitwa Matata. Wako sawa. Yeah, kuna vida zao. Una set apart na wasi wengine. Kuna storyline unaielewa. And then now let's go to this most important aspect, Unajua as msanii, as much as unafanya kitu una love, pia unataka at least pia hiyo ati yako siku moja ikulipe, upate do. So kwanza wacha tuanze na shows. Nyi mlianzaje? Nataka tu mni explain how you started paka mkaanza kupata shows na venye mlianza red card yenu ilikuwaje na paka venye mlifika prime yenu red card yenu ilikuwaje. Nataka tu mni explain tu kidogo ndio upcoming artist mwenye anaona aweze kujua pia steps anaweza take na zile vitu anaweza avoid pia asikuliwe sana kwa hii industry. From the word go. Eh. Venye umejibrand kama msanii. Yeah.
unajua hiyo branding ni through hiyo venye appearances ya kwa video unakaaga aje, yeah, kwa posters unakaaga aje, kwa interviews unajirepresent aje, yeah, all this ni branding, yeah, hiyo ndio inaanza kudetermine rate card yako venye inakaa, yeah. Sisi sadly tukua tunajuaga hizo vitu, yeah, but tulikam kuilan baadaye. Ili wate kama how long ili kulani? Okay. Si tulilani the hard way, unajua? Yani, wata tuseme the hard way. Akua mtuwa. Nimbumu ni kupatie timeline. Though mi kwangu ndona after 4 months, tulianza kujua ni nini is expected of us. Okay. In terms of wata tuwe unajikari kama msani. Mm. Unaona? Mm. But before that, tulunga freestyle sana. Mm. Hey. Unda kuenda show beba chuve nyunataka mwa short na nika interview na sifaka interview nika radio uko tei kwa hivyo sasa ngara sana ini ya uko matei ukienda pali unaenda so brand branding brand the way utaoji present kwa media ndiye naanza kudetermine bei great card yako, yeah. Okay, kuna venye this day tumbo mwako na hiti mwa ze tu kwa mbia msei msei I'm not taking less than $5,000 even though ina alafu mmoja unachikisa vile umesema hapo kujibrand kwa media unajua siku hizi ni rahisi sana mtu aende kwa page yako akuklika one umse anakaa kaaje unajua kitambo iko ati media sometimes kwa na media siku hizi umse anaenda tu kwa naangalia insta umejua iko na do interviews insta anakaa press release hiyo ndio ilikuwa inafanyulikana sasa hii nime notice kwa hiyo page yako ya TikTok is even when unajibrand now even two out of you you just that hizo maclips una post hapo hiyo ndio ina determine rate card yako. Yes. Venye tu unajisell kwa watu. Yeah. Mdem fiti waga ana kufanya gamba kuna mpeleka gamba places ngori ngori juu yani. Si ni venye amekubrand kwa watu. But upande wa show I think apart from branding after you may build craft yako. Nimesema hiyo $10,000 na everything. You can dictate. Okay. Yes. Alafu pia na unajua watu kwa na ile fear anaweza kuambia hizo do na apoteze hiyo gig kabisa. Usiwahi ogopa ku lose gig. Eh. Najua si ni binadamu. Leo landlord wangu yuko kwa Kenya. Unasema ile. Ile pengine mtu amekwambia mimi nataka nikupatie 30k. Na wewe unataka 50. Yes. Na kama hutaki nitatafuta msanii. Unajua yule pia kuna kwa leo. Yeah, wana hiyo psychology. Yes. Kwa psychology. Waongo wanakukujenga na Kiswahili. Ah, unajua tulikuwa tuna hii budget. Unamuuliza na tume approach wasanii kadhaa wametuambia hivi. For huyu mtu kutaka ku hire stage hizo matras ma line array si bure. Mbona ikifika kwa wewe sasa ndio aanze ku cut corners. But pia hiyo inakuwa tricky because unaweza kama uko na product fit na unaijua unaweza nini. Lakini kama wewe ni upcoming pia kidogo kidogo una product nini? Sijui itasemaje, chukua ile utapewa. Okay, usifanye kitu for what can I say? Kuna ile unaweza tumika tu na unatumika tu. That is why artist unafaa kuwa na manager by the way pia. Sasa na artist sisi unajua tulikuwa ndio usijinegotiate. Okay, ukijinegotiate ama za utagonga. Anytime. Unajua wewe utaanza kuweka utaanza kuweka emotions zako ndani. Na zao kumbuke jana nikulogai, makulogali wiki mbili hata nini. Manager wako ana think of the business aspect. Na mbona unakaa? Wewe saa hii mimi ninasema eh man. Senti yangu jo iko juu. But unajua wewe utaniambia hold on kidogo. Nitafika ile target yetu. Yes. Okay. Yes. But mimi naweza kujua tu ile wewe bro chukua tu hizo. Rule number 1 don't negotiate and wewe. Yeah, usinegotiate. Focus kwa emotion. Na coming on that point, watu wengi hawajuangi role ya manager na record label. Unacheki? Mtu unapata anatafuta manager na anataka maybe manager amfanyie zile vitu zenye record label ya 55. Kumekuwa na nini fulani disparities na managers. Yeah. Because kuna managers wengine wanakulia wasanii. Yeah. Unaelewa? For hiyo imekuwa kutoka kitambo. This world is that is just that way. I don't think you can change na inaza nini. But wewe tafuta manager. Si solo waso na build on your craft. Yeah. Ukwange pia wewe present. Not that atatumia cha kila mtu manager, umeacha kila kitu manager. You know what is going on. Unajua ile kuna wale wasanii tu, wale na kula mabashi zako Mombasa, sijui nini. Unangoja simu ya manager. So you won't unajua kama uko unatafuta manager, ukuwe present pia wewe. No wonder sasa unakuta wasanii wanakuwa managed na their moms. Yeah. Sijui their wives. Because actually your trust. Alafu manager sick to explain. Wakaona nataka kunimanage. Ni manage. Sasa leo tutatengeneza dodo tutalipa
talipana. Sasa wewe utafanya bidii. Tumekio do. Na pia kuna wale utafanya bidii kivyangu. Kuna wale managers mostly hao nimeona wana work na established artist eh. Mm. Artist ndiye analipa manager. Yaani yaani amgoji dozi kote. Yafai kwa hivyo. Inafai kwa hivyo. Basically, unajua who is a manager. Mm. You are managing someone, a project, whatever, sindio? Mm. Normally, inakuwa gani hivi. Mm. When you hire a manager, muna mm. set up a budget. Yeah. Na ni get. Yeah. So initially, uneza patangata at a manager, ndiyo hame put ido mbele. Yeah. Hame sema na invest a million mm. kwa yu msani. Mm. Mm. Sasa at msanii ata break even ndio ido yako unairudisha. Na artist unakuwa wale nikupigia example unao artist kama kina Davido. Eh. Davido eh. 40% eh. ya budget yake eh. inenanga kwa management. Okay. Hata kishpewa what million what what what. Mm-hmm. 30% of all revenue yake eh. goes to the management. Eh. Because one understand eh. Huyo ndio bado ndio msata need kwenda kukutafutia deals. Yeah. Ata need kufanya ABCD, ABCD. Yeah. For Diamond, yeah. manager of 41 has set aside 40% for management. Okay. That is how serious that boy is. Yeah. Yeah, 40% yote nene. Usifikiri yake ati usele. Management ala si mtu moja. Neza kwa management usi, ya... Usifikiri yake sele. Unajua, there is the brand Diamond. Yeah. Hey, so, kuna watu wengi ndani yake. Yeah. Yeah, kuna ule mtu anajua from hii point to hii point ni huyu. Eh. Ako na managers watatu. Eh. Kuna wale wa kucheza local. Eh. Wale wa play around TZ, eh. wale wa endaga East Africa and then wale waenda US. Eh. And hivyo ndio venye amewaweka. Na wote wako kwa payroll ya hii kitu brand inaitwa. Eh. Wako yani wasafi. Wako wasafi wa employees. Okay. Wala ni come close home, juni eh. nimesha yona contract zao za Sauti Sol. Eh. Sauti Sol, unajua ilifika point, walianza nga kulipa ngoma mita kwa pasho. Mm. So wao, si kama venye wasanii si tuko tunadu. Eh. Si unajua saa hii, tukiambo wepe 100k, eh. tutaigawanya hapa saa hii, eh. na yoni yo story wenda, ime change. Eh. Eh, yada, hido yangu. Eh. But, Sauti Sol, eh. hao wanakusanya do yote ile wana make eh inalipwa once a month. Okay. Hakuna cha ile ati hii weekend zi si kama venye mabando zi udu ni once a month mnapewa salo so salo yao ilikuwa gani 200,000 pa eh hata kama safari kwa imekuja imewadunga tena ni hiyo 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 200 target tengeno pate bonus sasa ile unless bonus kuna ni get eh. Na hivyo ndio venye wamesurvive vizuri. Okay. Hey, wakati doi kaanza kuongezeka, hivi venye kama migu wanafanya vitu extraordinary kidogo kama soul fest, ndio doi anaiongeza juu. But ile ya kawaida ile, ati ile wamesema 10,000 USD per show. Watalipa tu 200k kila mtu every month. Hiyo doi nyingine inabaki kwa account. Manager na kachini wanaanza kudeliberate wanasema. Unaona sasa Sauti Sol, Sauti Sol tumeenda mbali. Sisi tunaanza sasa upcoming artists. Upcoming na to establish is the same thing. Difference inakuwa gawe umeme kula Jamaica. That's the only difference in a crane inakuwa gawe. Na pia upcoming unapatana resources enough kama sana sana kama itabi. Now watu wako na talent zaidi ya wanaka. Now the challenge inakuwa gani nini? Ukikuwa down make your priority to be known, to be heard, yes. to be known, to be yes. seen. Yes. Here and your greatest challenge. Yes. Yeah. Once if face imeanza kwa familia eh. na maybe nikikurudisha bako ile swali uko umeuliza how do you now get shows yeah. through hiyo kujulikana ndio unaanza kunetwork unaona kama hizi yeah. okay. zinaitwa nini kama hizi touching show na nini ah unasikia ngasa so kusema uko naenda kwa kanivo mguu ni kwa nasikia eh haya unaona kama inaitwa nini hizi usanii sasa tunakongana Nairobi fest tunakongana nini yeah. kuwa present eh enda sana mimi na wasetu network tu enda tu sana enda kwa sababu ulendele ngeneze nini kwa nini hivyo okay just network eh anachukua katalogia mangoma yako umpatie unaambia ani sana kuanda mimi so go through tu katalogia tu eh ukitaka tufanye kitu tutafanya but hiyo unaji make to present eh hiyo ina going a long way ndio ile de tu song blow yani wacha kwambia ku blow up inapanga tu
Hivi tu bro. Na sasa tukiwaenda hapo, hiyo mambo na bro hapo umesema. Nyinyi mlikuwa mna copyright aje music? Cause unaona saizi unapata msanii ame blow up. Hata kuna scenarios zimesikika, unapata mtu ngoma yake ime blow up, but now mtu ameenda ame register hiyo ngoma akai copyright, aka earn from hiyo ngoma ni entirely someone different. Nyinyi mlikuwa mna solveaje hii issue ya copyright and stuff? Sasa kasa hizi ni tricky. Acha nisikudanganye. Kasa hizi sunaweza ngoma zinaitwa sijui haba nto na gengeton. Si wanatumia beat za waswaraga. Yeah, wana sample, yeah. Ah, kianza kufuatwa itakuwa tricky. Acha nikwambie, copywriting inakuangania tricky thing. Because watu wengi kwanza wakwangi wako na hiyo education yake. Okay. Very few people know about copyright laws. Very few. Yeah, yeah. Watu wajuagi. Msanii raha yake ni nimeonekana kwa TV. Blow up. Madem wanani niko na followers. Kwa hii scenario sasa niko na followers. Yeah. Very few sit down kwanza kujua hii copyright ufanye waje. Now, one of the simplest ways ya construct ya kwanza ku understand ni anytime unakaa na msanii kwa studio, wewe kama CEO wa studio yako. Anybody ana walk in kwa studio yako in the name of ana record. Akianza tu aone ilikuwa na kaka hiyo kick na say sound hivi. Toa kitu inaitwa spreadsheet. Mwambie as una kama blue idea andika jina lako hapa. Write your name, role we play kwa hii session, hivyo hivyo. Leave it like that. Wewe unatuweka kwa faili yako. Juu a year later utakuwa umesema ngeli ngo mulifanya na Slim mulifikirianga ni goma ya udu. Siku moja tu kasema tu acha tupatie dem fulani ya dansie nao TikTok. Ikuje ku blow. Mtavurutana na huyo boy. Pole bro, lakini utafuna makende. Sikudanganye. Si tuwe kwa wasanii tunajua venye wageni kuwa. Mtu ana kiburi inakuja. Bro, unajua ile kiburi kuja gamse. Inakujangani kama tsunami. Uba wewe ni best yako hivi, harifu yako hivi. Simu yake za atakushiku. Na ngai mtu. Atakwambia bro, ata ile song. Ni mimi ndio niliandika, mimi ndio niko na shughulika. Bana nasahau. Hiyo session nilifanya kwako. Stima yako, producer yako alishughulika. So what you do? Because hii wife inakuja ngine inaharibika at some point. Those kikuwa involved. Wacha vitu zikuwe down in writing. Hata kama hiyo ngoma unania udu. Hata kama ulifanya halfway. Wacha iandikwe somewhere, Slim and write song. Wewe ndio ulikuwa executive producer, ule ndiye alikuwa producer. Wacha kwe tu down in writing. Ndiyo ile siku hizi mado fiti fiti zinaza kukama. Betino wanawakujia, tunataka tumio somienu. Huyu hata kienda kando. Kati yake, weu utakuwa na kati yako. What you will do is you will halt the deal. Na wapeleka court. Nambi out of your 10 M, nataka kudunga uboy. Mimi as the nini nataka percentage yangu. Ya ndanele na nana, lakini mi yangu itniwachie. Simple and plain. Okay. Na now nilikuwa na pia inasaidiaga ndio saile huyu anatoa ngoma. You have evidence that this song ulifanya 2 years ago na kuna fala fulani anajaribu kuibaidia yenu na nyimu. You have evidence. Yeah. That this song you wrote 2 years ago. How do you prove to the court hiyo ngoma ni yako? Cuz kama saa hizi kama saa hizi kuna kekobo. No, saa hizi kuna kekobo. You just that's what you normally do. Ngoma ikishatoka so unona, kama nyinyi ni kwa mna sikizi kuna kwa ngana ni kwa ngana hiyo hii split sheet inakwambia bro is a lot of proof. Okay. Sai tuko hivi si ndio? Mimi nimewrite jina langu, Peter nimewrite jina lake, Slim nimewrite jina lake. Mimi nimewrite hata ni kama mimi ndio witness kwa hii kitu. Unajua? Hata ukikuwa mjanja, unaweza tu piga picha. Archive. But the truth is, sele ispirit yetu kwa ganao hivi. Ipeleke to a collecting body. File na wao. Is it CMOs? File na wao. Useme, hizi ni mangoma zilifanywa kwa studio yangu at this certain period of time. Okay. Bro, once ikikuwa pale on record, ingo make up 2 years a year later, watarichukua records.
Unasema ah anyo sasa tuli wadandia idea yenu but nyinyi ndio originators. Okay. Unani get? Ni wasa nikaku studio kaskia idea jamaa since alikuwa na bro kuna watu wanakuanga na minzu huku nje. Ndio kitu moja mimi pia mwaambia wasanii usikwage mtu unda uchezea tu mtu idea kila mtu. Bro hebu sikia hiyo. Mtu wangu ndani ya idea kali. Nitakimbilia motive. Kambia motive. Hapa tuna hit na mimi nakwambia ukweli. Huu boy tu ni fala ajui. Sasa utaanza kusema hivi ngoma ni yangu. Unasema sanga tu unichezea. Nikasikia idea kasema huu boy ni fala. Nikaya simile ya friend yangu maya sijui kuda date na msasa. Lazima yeye idea Chonga yake aje kudigo studio kitambo but since hakuifeel. Unaonifuatilia sana. Hakuifeel bar. Sasa huko ndikale kama kaidu tena. Nikakuwa akatomoka naye. Nikalipwa sana ngo approve inabaki. Bro, ina habari every day. Usiwahi chezea msanii mwenzako. Idea yako ya so. Especially kama ni msanii mwenye unamkuwa in the same line na yeye. Alas ni mzo walingala ndio uliko namchezea tu kwa. Baada ni mzee mko hii genre moja. Ndio kwa. Ndio kwa. Tu nimetoa tu tena yangu tu. Kwanza na hii era. Ni record tu ni hapa tu. Ni maji. Bro, ndakimbilia moti. Ama whoever. Ambie bro. Ingo mpuneza record leo hii mix kesho kutwa. Na by next week tunai release. Hey, kuna fala fulani bado alikuwa anaongelelea siji bado hajamaliza na producer kulipa. Bado ndiye anapanga vida. Na mimi already nishapangisha vitu hivi. Baka na vida. So manze, thanks kwa hiyo info. But now the last thing nataka kuwauliza. Nyinyi kama Boomba Clan mlipata endorsements na corporates maybe ku advertise kitu ama mkwe brand ambassadors? Did you get any of those? Kuna ingine lena, kutu pate, kini gatekeepers. Okay, neza, okay, sijui kama tuneza talk of in terms of endorsement, but nakumbuka song zetu ziliwa itumiwa, kuna time kere walikuwa nataka wasewa, wafile returns, so kuna some type of dough walitulipaga. Okay. African timers. Yeah. So walitukwa song yetu, wakai advertise kwa TV radio. Yeah. So tukasikizana watu lipia certain amount of cash. Yeah. Yeah. Now, hizo deal mlikuwa mna go around aje, na industry venye iko na gatekeepers wengi nini, paka mnapata hizo deal. Sasa wacha nikwambie kitu moja. Yeah. Ukikwaga wengi ule msee, watu kila mtu anadai. Yeah. Phone yako ring na unashidoni nani? Alto namba. So now we got back to the point umekijina kwa. Yes. Make name. Okay. Bro, sisi tulipigiwanga tu simu na dem fulani we. You know our company wants to use it and then ask you guys and then kujeni tu cha paid. Hivyo tu sasa kumbe hiyo namba yako ulienda sijui Nairobi Fest wapi ukapea na namba. Kuna mbali chukua tu namba zake kaka. Sasa kauliza yule jamaa eh. Yeye niko na namba yake. Niko na. Okay. So ndio inaitwa networking. So okay. be present. Unajua, unaweza kuse perform fanya nini lakini umetana nasi. Okay. Na uko presentable pia. Hata kama uende kuchapa show, usiende kichoko. Kuna wengine tuliwahi fanya na DT Dobby. But for DT Dobby, mimi purposefully. Mimi nilikuwa nawatafuta. Unajua niliwatafutaje? Nilikuwa nikini venye ni write song. Niliwataja. Because nilikuwa nataka niwavute. Okay. Unaona? Tuliwapea free placement but mwisho walitukujia. Na wakati wa ido. Unanielewa? So kuna style unaweza fanya product placement kwa ngoma yako. Maybe unaweza kwa bit direct or not too direct. Inaweza work, inaweza kusakuwa. But for sisi ili work in such a way that walitutafuta. Omga kenti kipia chonga viazi kazi ya kukujia. So, sisi tuliko na getting easy. Tuwezi sema ni endorsement. Because endorsement ni different. Endorsement ni kama ile joka, ile lipate ile ya orange. Alipa 10M, eh? Yetu likuwa tu kwa yu song for a campaign just for few months or so. Endorsement bro inakonga ni kitu masi. Yuki pata moja umeumoka, sindio? Endorsement unawekwa mbaka kwa mabillboard, unawekwa kwa ma... Nona kanya oraimo udu ikitu ya. Nazapote endorsement ni usote mbaya sana. Nina depend on ayo pia. But uzuri endorsement ni nini? In terms of to what it means. Do yake nakonga fiti sana. Sana. Kwa zunona kama Kali, Nyash, Bahati,
waliekwa gua wali endorsiwa na Safaricom. Mm. Na endorsement walikuwa na kwa retainer. Mm. Na retainer ilikuwa unapiwa the agreed amount for 3 years. Mm. Kama Kali alikuwa anadungwa 1.5, Bahati alikuwa anadungwa 2.5. Mm. Every year for the next 3 years, and I expect 2.5 to my Safaricom. Money get. So these are your endorsements, bro. Okay. Hapo ndio pale industry imefika. Na bado size kuna more opportunities anyway. Kampuni ni mmoja bado ni kidogo. Tuki compare vitu kamili ono walikuwa napewagwa in the ile tu era sisi tulikuwa. Ni massive. Uki compare size kitu Diamond anapewa na Coca-Cola, TZ ni massive. Ya anapewa huko ma 2025 Kenyan money. Hata na hii juzi nyasha mipotene mdi watu wameza kushtuka. Si, si hata kulikuwa na walikuwa na disagreement na producer wake Sedo, sindio? But mimi tunajua hizo ni degree you were saying this is all was coming. And, yeah, but ni nino na ni wasi. When there's money, a lot of money involved. Unajua? Eh. Mimi nazo na producer ndiye alimaking blunder. Eh. It goes back to the same thing that I know from here. Eh. Biz limit when you best in ina appear. Eh. Sasa hivi kikaa hivi hivi tuingie kwa studio yako. As long as nimeingia kwa studio yako bro. Mm. Nimeweka mdomo wangu karibu na pop filter. Mm. Nitole karatasi ni sign hapo kwa hapo. Mm. Later on ukikuja waze kuniambia ati bro bro bro. Mm. Mimi nitakuruka. Mm. Eh. Juu alba mi 10M. Already nishapima. Kamulu ile plot ni 6M. Ndio nijenge tena kuna 5M mingine. Mm. Asa wewe ukitaka ndoa hapo nitakupea hapo. Hey manzi, menipea mawaidha mzuri, hata kuna zenye zitanisaidia pia. Na pia upcoming artist mwenye anatusikiza hapo hivyo pia najua umelearn a lot from these guys. So nimekuwa host wako MVI na niko hapa na Boomba Clan. Peter Boomba the black man. By the way, Peter Boomba pia akona podcast inaitwa Mindful Sip. Yeah. So guys, mtakuwa mnatuona on both sip. Both sides, yeah. Kabisa, yeah. Kabisa. Tuko na Slim Chain behind the cameras anaweza kuja introduce. Yeah. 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 Real talk, man. Gen Z. Safi. But on the real, bro. Eh. Safi. Everything we kaga on paper.